bilang wekat. BBS Melody. Ilikuwa kwenye familia moja kimasikini, usiku mchana mlo moja wezi amini. Ajila yao tu ni kilimo cha mahindi, na jua liliwaka kuvuna ta moja indi. Na mlezi wa familia ni Kabi. Familia ine dada watoto saba, baba na mama dunia walisha yaga, na yeye ndio wa kwanza inambidi kupambana. Hakuna kazi za kufanya, hali ngumu ni kugumu, paka anawaza eti kunywa sumu, anatamani kuzurumu, lakini hakuna mtu anemkopesha tadururu. Siku ya kwanza wakashinda njaa, usiku wake nao wakalala njaa. Kesho yake Kabi akajikata, akatafute hela, akatafute hela, oyo ndio Kabi. Kabi, Kabi, Kabi na kuomba rudi nyumbani. Madogo wanakuona we kama dadi, mana dadi na mama wapo duniani. Kabi, Kabi, Kabi na kuomba rudi nyumbani. Madogo wanakuona we kama dadi, mana dadi na mama wapo duniani. Kule mambo sindo ya kachenji bana, kaungana na vikundi ya kanza kuvuta ganja. Kumadogo wanalia njiani wakimwanga. Akashawishika jama akanza kukaba, za mwizi alobaini wakamdaba. Wakamshusha malungu mikisa mapanga kaumia. Hapo hapo Kabi akaanza kuwaza, akikumbuka madogo alivoa aja. Akaludi nyumbani anajikongoja meumia. Madogo alipomwona wakamkimbilia, hapo hapo Kabi akaanza kulia kwa uchungu. Wakamkumbatia Kabi anajutia, anajutia, oyo ndio Kabi yo. Kabi, Kabi, Kabi na kuomba rudi nyumbani. Madogo wanakuona we kama dadi, mana dadi na mama wapo duniani. Kabi, Kabi, Kabi na kuomba rudi nyumbani. Madogo wanakuona we kama dadi, mana dadi na mama wapo nyumbani. Busy Records.